Bwana Yesu Kristo asifiwe, wasikilizaji. Napenda sana. Hii ni mfululizo wa mafundisho ya kiriba kipya katika divai mpya. Yaani ni huduma ya kiriba kipya katika divai mpya. Kupitia mafundisho haya Roho Mtakatifu anasema kwamba ni divai mpya, yani ni mafunuo mapya. Ni mambo ambayo Mungu ametufunua kwa upya. Yamkini Mungu anasema hayajakuwepo katika mwili wa Kristo dunia nzima. Mimi nashuhudia tu. Shuhudia kama vile kujikweza kufanya, lakini inabidi nishuhudie kwa sababu ndio hivyo. Sasa muwe mnasikiliza haya mafundisho ambayo Mungu anasema kwamba ni nadra katika dunia nzima. Lakini leo nina watumishi wawili hapa. Mtumishi wa Mungu Mr. Kiando na hapa Timothy Mwakalinga. Niko nao hapa. Wakawa wanasema mtumishi wa Mungu tunakuja leo. Nataka tukuoje kidogo maswali kadhaa kuhusu huduma, kuhusu mafundisho unaofundisha katika katika huduma yako ya divai mpya katika kiriba kipya. Ndio maana wako hapa. Labda nianze na Timothy hapa. Atuambie swali unalo ni swali lipi ili Roho Mtakatifu aweze kutupa jibu, kwa sababu Chisanga hana majibu. Asante. Ninashukuru kupata fursa hii ya kukutana na askofu, naamini ni mzima kabisa na unaendelea vizuri. Kwa kweli tumekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa masomo ya divai mpya katika kiriba kipya na tunamwona Mungu. Siku ya leo swali langu ambalo nataka nimeelekeze moja kwa moja ni kwa habari ya dhabihu. Nimekuwa nikifuatilia, nimeona ukifundisha kwa habari ya dhabihu, nikaona jambo moja kwamba kuhani anatakiwa aje amefunga, lakini pia anatakiwa aje amefunga kwa ajili ya dhambi zake, na lakini pia na kwa ajili ya dhambi, kuondoa dhambi za wanaokuja. Lakini pia wanaokuja washirika na nyoo wanatakiwa wamekuja ibadani wakiwa wamefunga. Sasa picha kubwa ambayo inakuja, askofu, nitaka kuuliza kwamba yani inakuja tu kwamba kichwani, kwa sababu sisi wa Kristo tunasali Jumapili. Je, hapa katikati kama kuna Wakristo wanafanya ibada Jumamosi, wanafanya ibada Jumatano, wanafanya ibada Ijumaa, vipi kuuzo hizo siku zingine? Inakuwa ni Jumapili tu jambo hilo linahusika au ni hata siku za katikati? Nashukuru. Maandiko yanasema hivi, Zaburi 50 mstari wa 5. Anasema nikusanyeni wacha Mungu wangu, kuwakusanya. Hiyo Jumatano unawakusanya au inakuwa ukoje? Unawakusanya. Nikusanyeni wacha Mungu wangu ambao wamefanya agano na Bwana kwa dhabihu, kwa kufunga, kwa kubeba msalaba. Maana dhabihu, kujidhabihu ni kufunga. Kujidhabihu ni kubeba msalaba wako. Sasa, kwa hiyo ni ibada yoyote ile, hata tulipo hapa mimi na dhabihu, tena dhabihu ninayo sio ndogo. Leo ni siku ya 5 sijanywa. Leo ni Jumamosi, nilikula Jumatatu. Nikijua kwamba leo tunakutana na watumishi wa Mungu kama hivi, ili isiwe ni mimi naye nena, iwe ni Roho wa Mtakatifu, iwe ni Roho wa Kristo ndiye ambaye ananena. Ndio maana ya dhabihu. Ukila maana yake ni mwili wako, tumbo lako ndio litanena. Lakini ukifunga ni Roho Mtakatifu ndiye anayenena. Ukifunga kidogo Roho Mtakatifu ananena kidogo. Ukifunga sana Roho Mtakatifu ananena sana. Kwa hiyo ndio maana sema kuna dhabihu zinazoondoa dhambi na dhabihu ambazo haziondoi dhambi. Yaani kuna funga inayoondoa dhambi na funga ambayo haiondoi dhambi. Ambayo haiondoi dhambi ni ipi? Kwa wepesi kabisa, ambayo haiondoi dhambi, wengine wanafunga, wanakunywa maji, wanakunywa juice, wanasema amefunga. Anasema haiondoi dhambi. Lakini ile kwamba Bwana mimi sili kitu mpaka jioni, hizo ndizo ambazo zinaanza kwa utakasa watakatifu. Kwa maana tunaambiwa kabisa katika kitabu cha Ibrania sura ya 5 mstari wa kwanza, nasema kwamba dhabihu ni kwa ajili ya dhambi, yani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tunafunga ili kutakaswa dhidi ya dhambi. Kama hujafunga
hujatakaswa dhidi ya dhambi. Hata Yoeli sura ya 2 mstari wa kwanza. No, mstari wa 12. Yoeli 2 mstari wa 12 anasema nirudieni, yani tubuni kwa kufunga, kulia na kuomboleza. Kwa kama hujafunga, toba haijakubalika. Ili kubalika lazima ufanye matatu: ufunge, uomboleze na ulie. Sasa nadhani kwa kifupi ndio haya. Ha, nimepata kitu kizuri cha kunisaidia, lakini labda ningependa kuuliza hapo kidogo kwa upande wako wewe. Wewe siku ile ambayo unakuwa umefungua, mtu akija haumhudumii neno la Mungu? Amesema hata Biblia nisome kwa upande wangu. Kwamba nikishakula tu hata bianzi, kwa sababu unapokuwa umekula afu nasoma Biblia, anasema unasoma peke yako. Ukitaka kusoma na Mungu na Roho Mtakatifu mkiwa pamoja kwenye Biblia, lazima umefunga. Lazima unasoma Biblia umefunga. Unaposoma Biblia umefunga, maana yake umemwita Roho Mtakatifu, umemkaribisha Roho Mtakatifu msome naye. Maandiko yanasema kwamba ni nani awezaye kufungua hiki kitabu na kuvunja mihuri? Ya nani anaweza kuelewa Biblia na kutafasiri aya zake? Akasema ni mwana kondoo aliyechinjwa peke yake. Peke yake. Sasa ili sisi tuelewe, lazima tufanyike wana kondoo walio kana kwamba wamechinjwa. Yesu alichinjwa. Lakini sisi tuwe kama vile tumechinjwa, na tufunge basi. Ukifunga ndipo unakuwa mwana kondoo kana kwamba amechinjwa. Na ndipo ambapo Yesu anaingia ndani yako na kuelewesha Biblia kwa kutafasiri aya zote. Amen. Nimeelewa vizuri. Mungu akubariki. Amina, amina. Nimeelewa vizuri. Nashukuru sana. Vipi ndugu yangu? Nashukuru. Nani ni mwaka? Nashukuru, nashukuru. Mwaka kiando. Mwaka kiando, kiando. Mimi ninge nashukuru kwa majibu uliyotoa. Ningependa kulingana na hayo uliyosema kwamba inatakiwa usinywe maji wakati wa mfungo. Pengine ungetoa reference fulani katika maandiko, maana isije pengine siwezi kukataa moja kwa moja, pengine ni ufunuo wako binafsi katika mfungo ambao wewe unachukua katika utumishi wako. Ni hivi. Nilikwenda huduma Kenya, Mombasa. Sauti ya Mungu kasema nakwenda Mombasa kwenye huduma. Waliniita kule nikahubiri injili. Miaka mingi imepita. 10 zaidi. Nilipokuwa nakwenda, sauti ya Mungu ikanishukia, ikasema usile usinywe mpaka nikuambie. Kwa hiyo nikafika Mombasa, niondoka hapa Jumatatu. Nilikula Jumapili, nikaondoka hapa Jumatatu. Ilipofika Jumapili kule Mombasa na hudumu, asubuhi nina seminar, jioni nina injili kwenye viwanja. Asubuhi saa 2 mpaka saa 6 au saa 5 nina semina kanisani. Saa 9:10 niko uwanjani kuhubiri injili. Sasa hiyo Jumapili ilipofika ilikuwa ni siku ya 7-8 sijani. Nikisimama nikihudumu hivi, nina nguvu, nikikaa nataka kuzimia. Baada hapo nikaona leo injili itanishinda hii. Nikamwambia mchungaji. Mchungaji, kaniletee glasi ya maji. Mchungaji akaenda akaleta juice kubwa ya Fanta. Akaleta na mkate. Nikamwambia, nini? Sio kutuma, ni kutuma maji. Wakasema, mtumishi wa Mungu, tunakuomba ushiriki kwa sababu tangu uje ujala, sisi hatukuelewi. Kasa ndiye Mungu alivyo niahidi, hapana mtumishi wa Mungu, tunakuomba. Nikawasikia, nikamwambia, tuweni mkate, wacha ninywe hii Fanta. Nikanywa Fanta. Nikaenda kuhubiri injili, kuhubiri vizuri. Niliporudi nyumbani, nikunywa Fanta, nikarudi nyumbani kule kwa mchungaji, nikapiga magoti kumshukuru Mungu kwamba eti nimehubiri injili kule. Nilipokuwa nikiomba pale, nikachukuliwa kwenye maono, nikamwona mtoto mdogo mweupe, ngozi yake nyeupe kama sufu au kama pamba, amelala kitandani lakini amekufa. Nikashtuka, nikamwambia, Mungu, huyu mtoto nani? Akasema ni wewe.
Nikasema mzee, huweupe. Huweupe kama pamba sufu. Akasema ndio ni wewe. Kaambia wenzako. Umefunga leo ni siku ya 7-8. Angalia ulivyotakasika. Kaambia wenzako kwamba kinachotakasa ni maombi ya kufunga. Amen. Yeyote ambaye hafungi, hakuna utakaso wowote. Amen. Mwambie kwamba na kuna ngazi za kufunga. Sasa wewe umefunga mpaka umefika kuwa mweupe hivi. Kuanzia mweusi mpaka uje si njano, mpaka uje uje pinki, alafu uje mweupe, kuna process pale. Kumbe zote ni ngazi za kufunga. Umenielewa? Mimi nikashangaa. Akasema kwa hiyo. Nikasema sasa mbona nimekufa? Akasema mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi gani? Nikwambia usile usinywe. Mbona kule amekufa umekunywa? Nilikunywa. Sikula. Nilikunywa sikula. Kama itoshi, nikaendelea sasa pale. Jumapili, Jumatatu naendelea huduma. Ilipofika Jumanne baada ya kumaliza huduma saa 12. Jua ni siku ilikuwa siku ya 8 ya 9. Jumanne. Nikatoka kuhubiri kule. Niko hoi kidogo. Maana yake asubuhi seminar, jioni injili. Niko mkutano, niko hoi. Nikafika nikapiga magoti baada ya mkutano. Nikapiga magoti. Nikainua macho juu mbinguni. Nikamwambia baba, bado? Nauliza. Wasema usile usinywe mpaka nikwambie sasa mwezi. Bado, mzee, bado? Sauti ilishuka ya Mungu Baba jamani. Amen. Ya Mungu Baba. Akaniambia, enyi wa baba, msiwaudhi wanyani. Nikashtuka. Una maana nini? Akasema tumekuudhi. Meniudhi. Baba mwana Roho Mtakatifu tumekuudhi. Lakini tumekuambia kwamba usifunge sempa usifungue usile usinywe mpaka tukwambie. Sasa unatuuliza, "Ah, kunywa." Nikakimbia kumwambia mchungaji, "Mungu ameruhusu kunywa, Mungu ameruhusu kunywa." Niletee kinywa. Kumbe mchungaji alikuwa amejiandaa tangu zamani jamani. Nikashangaa. Akaleta jagi mbili. Moja pineapple juice ya nini ya nanasi. Na glasi nyingine maji pio. Hii nanasi ameikamua kavu. Hajachanganya maji kavu. Imejaa mpaka top. Jug. Jug nyingine maji mpaka top. Akaweka glasi pale katikati. Semunga bisema ninyo ni siri. Msiangalie na chakula ila kunywa anasema ninyo. Sasa kabla sianza kunywa akaniambia usivimbiwe. Nikasema nimesikia vibaya. Si unasema ninyo mzee. Sasa kuvimbiwa kwani tukula chakula? Akasema hiyo hiyo kunywa usivimbiwe. Nikasema ha. Naweza kuvimbiwa juice na maji? Akasema ni mimi Mungu akwambia usivimbiwe. Sikumuelewa. Nikachukua ile glass, nusu glass ya pineapple. Jazia maji. Glasi ya kwanza. Glasi ya pili. Na kunywa mfululizo. Glasi kama ya tano nikapumzika hivi. Nataka nikwambie, nasema ukweli. Nikapumzika hivi. Nikaongeza ya sita na ya saba. Nikapumzika. Nikaanza kukumbuka Mungu aliniambia usizimbiwe. Nikainuka hivi. Naweza kuvimbiwa kweli? Naweza kuvimbiwa juu ya maji? Ah, jamani. Nikaongeza nani? Naweza? Ah, jamani. Nikaongeza tisa. Nakwambia, nashuhudia. Aisee, hapa kuna tayari kuvimbiwa. Wacha ya mwisho. Ya kumi. Kwa mchungaji, mchungaji. Ebu njoo akaje. Na ebu toa. Yaani tosha. Toa. Is it scared? Akachukua zile jagi na glass akaondoka nazo. Sasa alipoondoka nikapiga magoti. Nataka kumshukuru Mungu. Nikapiga magoti. Sasa ili tumbo ile likagusa kitanda. Kitanda kikabonyeza. Ile juice niyo kunywa ilitoka mbichi kwenye pua. Kama vile mtemeji sikucheua. Ili push ni kitanda napiga magoti tumbo langu likagusa kitanda. Kitanda kikasukuma juice kwenye tumbo langu wapendwa.
ikatokea kwenye pua. Akasema nikwambia usivimbiwe. Nilikwambia usivimbiwe ndio kuvimbiwa kwenyewe sasa. Mzee, nisamee. Nasema nisamee. Akaleta ufunuo. Akaleta miguu miwili ya nyama, mguu wa ng'ombe na mguu wa nguruwe. Sikilizeni. Kuhusu habari za kumi. Mguu wa ng'ombe na mguu wa nguruwe. Nikasema, na hii miguu ya miwili ya nyama ni nini? Ya wanyama. Akaniambia, hii miguu miwili inawakilisha hizi jagi mbili. Jagi ya juice na jagi ya maji, zote kwangu mimi kama nyama. Kawaambia wenzao. Wanaofunga wanasema wanakula, wanasema wanafunga, pia mnajidanganya wenyewe. Nataka nikwambie, situngi. Kawaambia wenzao. Wanaofanya kufunga mizami zao na wanafunga. Kwa nini wanakunywa? Hawataki kushiriki mateso ya Kristo. Akisikia kiu, hutaki kiu. Kiu ndio Mungu anakipenda kivumilie, ndio mateso yenyewe. Kitabu cha Petro wa kwanza sura 4 mstari wa 15 sema tushiriki mateso ya Kristo. Sasa ukisikia kinyo ukanywa maji, ukanywa juisi, sasa umefunga kitu gani? Unajitesa kitu gani? Unashiriki mateso gani? Hakuna mateso yote. Ganyeli akawaambia wenzao kwamba kama unavyoona nyama ya ng'ombe na nguruwe ndivyo maji na juisi vilivyo kwangu mimi. Unywapo maji unasema umefunga, ni kama umekula nyama. Sijasema ugali. Ugali utasema ni uji. Nimekwambia nyama. Kambia wenzangu. Sasa Mungu baada ya kuniambia hivi, niwaambie wenzangu kwamba kunywa maji na juisi ni kufunga. Nisaidie. Mungu akiniambia hivi, nasema Mungu akiniambia hivi. Kuna ile ya kwanza, nilikunywa chupa ya Fanta. Akasema mekufa. Kuna Yesu kasema sasa kwambia usile usinywe ukanywa ndio maana umekufa. Sasa hii nimefungua kwa juisi mbili. Akaona akaniambia ni miguu miwili ya nyama hizo. Kawaambia wenzako hiyo. Sasa nitawaambia ndio nawaambia kwa lugha hii. Kwa sababu mimi mwenyewe kwanza kwa upande wangu namshukuru Mungu. Ni siku moja tu mchungaji wangu alisema tuende kufunga, nikasema mimi ni mchanga, chukua jeneza ukitaka tukafunge. Siku ngapi? Siku tatu. Sasa chukua jeneza. Kwa nini? Nitafia huko, siwe kufunga hiki. Mchungaji wangu akaogopa sana. Akasema basi tuchukue soda. Akachukua soda. Ndio funga moja tu, na tulipochukua soda, tunakunywa tunaomba mpaka tunamaliza maombi. Nikaona sijafunga. Siku ileta njaa. Nikashangaa. Mchungaji, mbona kwa nadhani kwamba nitakufa? Siku tatu, tunakunywa soda tu. Mbona najua niko vizuri? Akasema ni wewe usema kwamba tukuchukulie nani jeneza. Ni kuanzia hapo nikawa mifungo yangu yote dry on the mark. Amen. Kwa hiyo ndilo jibu ambalo ninalo. Lakini sasa umetoa reference ndio kuhusu wewe maisha yako. Mimi ni shahidi. Sasa wewe ni shahidi. Mimi ni shahidi. Kwa hiyo mnyenyekevu ajifunze kwa kwangu. Ukimwambia Mungu mpaka na mimi uniambie. Hapana. Twende sasa. Kwamba nalishinda maana kwamba na mimi uniambie. Nilitaka hadi reference kwenye maandiko. Mimi reference mimi. Mimi hapa kufundishwa kwangu. Timothy, nipe Biblia. Mimi anayefundisha Roho Mtakatifu baba. Sifundishi kama mwanadamu. Nataka nikwambie, mimi yote ninayofundisha sifundishi kama mwanadamu. Ni Galatia sura ya 5, sura ya kwanza mstari wa 12. Lete hiyo hiyo Biblia yote ya Kiswahili. Galatia. Mimi ni Roho Mtakatifu. Hakuna mwanadamu ambaye amenifundisha pattern. Wala uelewa nilionao, hakuna mwanadamu ambaye amekaa madhabahu na kanifundisha. Nimeokoka nimekuta watu wanafundisha juu. Nikaingia kuomba na kusikiliza sauti ya Mungu, ndoto na maono kuomba, kufunga ndoto na maono kufunga hukumu. Ndio Roho Mtakatifu kanichukua, amenifundisha vizuri na kwa undani. Sasa tusome Galatia sura 5. Mstari wa kwanza. Sura ya kwanza. Hapa. Galatia sura ya kwanza, mstari wa 11 na 12.
Mungu alivyonifundisha ni kama hivi, sikiliza basi. Anasema hivi, kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri, hii ninayohubiri. Unasikiliza? Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo ninayohubiri na washuhudia kuwa sio namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Sasa ina maana hapo kazao kwamba mpaka nikupe reference ya maandiko, ina maana Roho Mtakatifu akinifundisha, kwa sababu Paulo hizi walifunuliwa ndio akaandika. Ukimwambia ah, msiandike, lete maandiko. Sasa wangeandika? Wasingeandika. Sasa ndio hivyo. Wewe unaniambia nikupe maandiko, kwa ufunuo ameniambia hivi. Hayapo kwenye Biblia basi. Hayapo kwenye Biblia. Roho Mtakatifu amenifunulia. Sasa mimi nashuhudia pia ambacho Roho Mtakatifu amenifunulia na ameniambia. Sijaona kwenye Biblia kote imeandikwa kwamba nyama kunywa maji sasa tunakula nyama. Sijaona kokote. Lakini aliniambia mimi, na wajibu wangu ni kuwashirikisha wengine. Wanyenyekevu watapotea, watapokea. Wanyenyekevu watapokea. Lakini wale ambao ni wagumu wa mioyo watasema hapana. Paka nitie kidole kwenye makovu yako. Tutakuwa na imani ya nani? Tomaso. Ya Tomaso. Yeah. Sasa na watumishi wengine, mshika kimpekea ndoto. Pastor, nimekuwa na huko uchi kabisa azima. Wewe, Mungu anaweza kuonyesha mimi niko uchi? Kwa nini sionyeshe mimi mwenyewe? Toka! Ni mambo ya ajabu. Amekataa unabii. Amina. Amina. Ah, baba tunashukuru. Labda kuna swali jingine. Kiukweli mimi pia nishukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu Kiando. Umeuliza swali ambalo ni sensitive sana na nimepata kitu kikubwa sana. Lakini pia nimejifunza vitu vingi sana kiukweli. Kabisa kabisa kabisa. Maana kuna wengine wanakuaga wanafunga, alafu wanasema ninafunga lakini nitakuwa natumia tu maji. Lakini nimejifunza kitu kikubwa sana na nitashiriki hata kuwafundisha na wengine. Baba Mungu akubariki sana. Glory to God. Mungu akubariki sana. Tumekuwa na wakati mzuri. Nafikiri kimpendeza Mungu wakati mwingine tena tutaendelea. Haleluya. Amen, amen. Tufukubali. Na mimi nashukuru sana vijana wangu kwa kunitembelea. Na naamini kabisa si ninyi mmekuja kama ninyi. Ni Roho Mtakatifu amewaleta. Hata maswali mliokuwa mnauliza sio ninyi mlikuwa mnauliza. Hapana. Ni Roho Mtakatifu yuko ndani yenu. Anauliza, alafu anaingia ndani yangu kujibu. Kwa sababu sio mimi naye jibu. Anayejibu ni Roho Mtakatifu. Hata anayeuliza ni Roho Mtakatifu kuwaelimisha wasikilizaji. Hiyo ndio tuelewe kwamba ndivyo ilivyo. Basi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kikao hiki. Wasikilizaji, mimi naitwa Askofu Tadeus Chisanga. Mhudumu katika huduma ya Divine pia katika Kiriba Kipya. Simu namba yangu ni 0754-3111878. Karibuni sana. Ukitaka kuniona kwenye kwenye YouTube, andika tu Bishop Professor Victor Tadeus, Bishop Professor Victor Chisanga. Sasa ile professor andika kwa kifupi prof, yani PROF nukta, alafu Victor Chisanga. Kwa hiyo Bishop Prof Victor Chisanga. Ukiandika tu hivyo kwenye YouTube itajitokeza vizuri sana, mafundisho yote yatakutoka ndani. Mungu abariki sana. Amina baba, Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema. Amina. Mungu akubariki sana. Unaishi nani?